Huyu nani anapiga hodi kwa fujo? Lecho, nimekuja kukuomba msamaha. Lecho, nimekuja kukuomba msamaha. Taratibu hapo, kwani ugomvi? Lecho, mbona mimi naongea taratibu? Nakupenda sana. Nakupenda sana. Naomba nataka unisamehe. Sasa jamani, ndo naamua kunifokea. Nakufokea wapi jamani Lecho? Mimi nitajiua kwa sababu yako. Mimi nitakuua Lecho. Nataka unisamehe Lecho. Hey, Mungu wangu, ndo alisha kuniua. Kwa lazima. Sio lazima. Lecho. Naomba unisamehe Lecho. Lecho nataka unisamehe. Yaani wewe naomba msamaha huku unacheka? Haupo serious kwa hivi.